msikilizaji wa Radio Japani, ni Jumapili nyingine ya Oktoba 28 na nikutanisha nawe katika kipindi cha ukumbi wa Jumapili. Tafadhali ambatana nami hatua kwa hatua katika kusoma barua za wasikilizaji zilizotumwa hapa Radio Japani pamoja na ujumbe uliotumwa kupitia ukurasa wetu wa Twitter. Namba si hapo baadaye. Nitakusimulia juu ya ziara ya kirafiki iliyofanywa na timu ya riadha ya Tanzania katika mji wa Nagai mkoani Yamagata nchini Japani. Wenyeji waliwakaribisha wageni hao kwa kushiriki mbio za marathon. Hakika si ya kukosa simulizi juu ya ziara hiyo. Nini kilijiri katika ziara hiyo? Baki nasi ufahamu zaidi. Naitwa Bartlett Milanzi, mwenzangu ni Ahmed Salum. Tunasema karibu. Tuanze moja kwa moja kusoma barua. Anayefungua kipindi hiki ni Tobias Joshua Athanasius kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania. Anatusalimu kisha anasema, mimi binafsi nimependa sana masomo haya. Natamani niweze kusoma Kijapani kwenye chuo kikuu. Amemaliza hivyo ndugu Tobias. Bila shaka anazungumzia masomo ya kipindi cha jifunze Kijapani. Tobias, unaweza kuendelea kujifunza pia masomo hayo kupitia tovuti yetu ya NHK. JP mkwaji uswahili ambapo utaweza kusikiliza kipindi hicho na hata kupakua na kujifunza mwenyewe. Jacob Zawadi wa Bunia kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC anasema, nimekuwa nikijiunga nanyi kwa muda mrefu kupitia barua pepe na mkijibu maswali yangu kupitia kipindi hiki cha ukumbi Jumapili. Hivyo tafadhali kuulizo hili, konichiwa inamaanisha nini? Namba si konichiwa ni salamu ya mchana, ni kama kusema habari ya mchana kwa Kiswahili. Lakini pia ni salamu ya kirafiki zaidi unayoweza kusalimia wakati wowote. Sawa na kusema hello ama habari kwa Kiswahili. Kwa hivyo Jacob Zawadi, usipate shaka kusikia salamu hiyo ikitumika kwa namna hizo mbili. Vile vile unaomba upatiwe tafsiri ya wimbo Anata ulioimbwa na Ikimonogakari. Unasema wimbo huo unakumbuka kufurahia kwenye matangazo ya asubuhi kabla ya siku ya Krismasi mwaka 2017 ambapo mtangazaji siku hiyo alikuwa Ahmed Salum. Kumbukumbu nzuri sana hiyo. Bila shaka siku hiyo ilikuwa njema pia. Na tutakujuza baada ya mashairi katika wimbo huo hapo baadaye. Wala sikuweza kukumbuka kama kulikuwa na wimbo kama huo. Lakini yeye amekumbuka na pia amekumbuka kwamba wewe ulikuwa katika dawati hilo. Haya. Nina barua yake Arthur Kabugu Madhenge akiwa kule Kiambu nchini Kenya. Anasema, ninashukuru kwa mahojiano na mtaalamu wa afya Dr. Isaac Maro. Hakika alikuwa akitujuza mengi hususan katika dondoo za afya na taarifa za habari. Anasema, nimejifunza mengi kuhusu afya kupitia kwake na Radio Japani kwa ujumla. Arthur anasema pia anawapongeza Bartlett Milanzi na Swinky kwa ushauri wa kiafya kupitia kipindi cha ukumbi Jumapili wiki iliyopita. Anamalizia kwa kusema, kweli kula si kula tu mtu ashibe bali kuzingatia lishe bora. Yeye hajigambi ila kweli anazingatia lishe bora kwa kutokosa matunda ya aina kila siku. Hongera sana Arthur kwa hilo. Kutokana na mahojiano yako Ahmed na Isaac Maru wiki iliyopita, tulijifunza vingi kwa pamoja na kuzingatia lishe bora ili kuepuka magonjwa yasiyo kuambukiza kama kisukari, moyo na saratani. Ndicho Arthur anachokizungumzia hapo. Sina shaka hata nawe unazingatia hilo. Ni kweli kabisa, na pia mazoezi pia lazima kufanya kidogo. Naam. Ende sambamba. Kabisa. Namba sio pale burudani ya muziki kwa sasa kutoka kwa Ikimonogakari. Wimbo unaitwa Anata. Na baadhi ya mashairi ya wimbo huo yanasema hivi: tunataka kushirikishana mambo mengi wewe na mimi, kwa mfano furaha na huzuni. Na ninataka kuyashinda haya na wewe pamoja. Kama una tatizo lolote, nataka kuishi na wewe na kuwa na furaha na wewe. Wakati aetala you
ya idhaa ya Kiswahili ya NHK World Japan yanatolewa mara mbili kila siku. Matangazo ya kwanza ni kuanzia saa 12 na robo hadi saa 1 asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki katika megahertz 9.560, na matangazo ya pili ambayo ni marudio ni kuanzia saa 2 na nusu hadi saa 3 usiku kwa saa za Afrika Mashariki katika megahertz 13.730. Basi msikilizaji, sasa ni wakati mujarabu wa kumsikiliza Ahmed Salum ambaye alizuru mjini Nagai mkoani Yamagata katika ziara ya timu ya Lava ya Tanzania ambayo ilishiriki pia mbio za marathon mjini humo. Na ndivyo ilivyokuwa hivyo, mashindano ya Nagai Marathon 2018 yalifanyika katika mji wa Nagai uliopo mkoani Yamagata kaskazini mashariki mwa Japani. Hayo yakiwa ni mashindano ya 32 kufanyika huku kwa mara ya kwanza yakishirikisha timu ya riadha kutoka nje ya Japani. Na timu iliyopata bahati hiyo ilikuwa ni timu ya Tanzania. Lakini ni kwa nini basi timu ya Tanzania imechaguliwa kuanza kushiriki mashindano hayo? Timu ya Tanzania imechaguliwa kushiriki kwenye mashindano haya kwa sababu mji wa Nagai ni mji wenyeji wa Tanzania kuelekea Olympic ya mwaka 2020. Na hivyo basi, kwa kuwa joto la Olympic tayari limeshaanza, maana kwamba imesalia miaka takriban miwili hivi kwa mashindano hayo kuanza, kwa hiyo mji huo ukaona si vibaya kuialika timu hiyo kwenye mashindano ya mwaka huu ili kuweza kuleta uhusiano mzuri na wenyeji wa mji huo, lakini pia Watanzania kuona mahali timu yao itakapokaa wakati wa Olimpiki. Wanariadha wanane vijana kutoka Tanzania walishiriki mbio hizo, ambapo fulano walikuwa watatu huku wasichana wakiwa watano, na pia wanariadha wa zamani wa Tanzania tumekanga na aliyembatana na wanariadha hao. Na nataka kufahamu pia imekuwaje mpaka mji Nagai ukawa mji mwenyeji wa timu ya Tanzania ya kuelekea Olimpiki. Aha, sawa. Kuna sababu kadhaa ambazo zimepelekea mji wa Nagai kuchaguliwa kuwa mwenyeji wa mawa Tanzania. Moja ni kwamba kuna shirika moja lisilo la kujipatia faida, yani NPO, lililopo kule mkoani Yamagata ambalo lina urafiki na Tanzania. Lakini vile vile katika mji wa Nagai kuna uwanja wa riadha, na kwa kuwa miaka ya nyuma Tanzania ilikuwa iking'ara sana katika mchezo huo wa riadha, wakaona ni bora mji huo uwe mwenyeji wa Tanzania. Lakini pia mmoja wa wafanyakazi wanaofanya kazi katika serikali ya mji huo wa Nagai ana uhusiano na Tanzania. Huyo alikuwa ni afisa ambaye anaitwa Masaki Suzuki. Mama yake ni Mtanzania ambaye anaishi Nagai kwa zaidi ya miaka 30. Na juhudi za Masaki Suzuki pamoja na mama yake nazo pia zimechangia kwa kiasi kikubwa kufanikisha swala hilo. Suzuki anasema, ninafurahi sana kuwa mimi mwenyewe kuwa kama chanzo cha mradi wa mji wetu wa kuwa mwenyeji wa Tanzania. Mimi peke yangu siwezi kufanya mradi wa mabadilishano, lakini ninatazamia kufanya vitu mbalimbali na watu wa mji wa Nagai. Sio michezo tu, lakini tuna mambo mengi yanayoendana pamoja na Tanzania kama vile milima, mazingira mazuri na kadhalika. Na tunataka kubadilishana tamaduni na vyakula vile vile. Siwezi kuongea Kiswahili. Nimekisikia mara ya kwanza nilipokwenda Tanzania nilipokuwa na umri wa miaka 15. Lakini nafikiri nitaweza kufanya jukumu mimi nikiwa kama kitovu cha kuunganisha watu na gai na Tanzania katika maeneo mbalimbali. Anasema, mwanzoni sikufikiri mambo yangekuwa kama hivi, lakini nina furaha mno kwa mji wa Nagai kuchagua Tanzania na kuwa na uhusiano kama huu. Najivunia pia mtoto wangu akiwa kinara kufanya mradi huu. Zamani marehemu babake alifanya kazi ya kujitolea Tanzania, huenda akamuunganisha peponi. Nafurahi sana Tanzania kwa Tanzania nakuja Nagai. Nafurahi sana. Na Ahmed, tuendelee vipi, mandhari ya mji huo yalikuwaje hasa? Ni kama Tokyo ama yakoje mandhari ya huko? Mandhari si kama ya Tokyo, ni tofauti kabisa na Tokyo. Naweza nikasema kwamba ile ni dunia nyingine kabisa. Kwanza mji umezungukwa na milima, ambapo kama hali ya hewa ni nzuri, muonekano wake huvutia sana. Pili, mashamba ya mpunga
sana. Nimesikia mji wa Nagai na mkoa ya Magata kwa ujumla ni mzalishaji mkubwa wa zao la mpunga, yani mchele kwa mfano. Na kipindi nilichokwenda kilikuwa ni kipindi cha mavuno. Nyumba si nyingi sana na usafiri wa umma unaotumika kule ni mabasi madogo hayo, na ila wakazi wengi wana magari binafsi. Pia nilijaribu kula nyama ya ng'ombe ya Magata, ni tamu kulikweli na laini sana, tofauti kabisa na ambazo nimekula huko. Watu ni wapole na wanafanana sana na Watanzania kwa ukarimu wao. Namna kwa hayo uliongea machache na pata hisia kwamba kuna mfanano kati ya kusikia mama kusikia nyama kidogo mate mimi. Na pia nimesikia hiyo timu ya riadha ya Tanzania ilikuwa katika mji huo kwa zaidi ya wiki moja. Sasa kwa muda wote huo walikuwa wanafanya nini? Kuna shughuli mbalimbali ambazo walikuwa wakifanya ili kuweza kujumuika na wananchi wa eneo lile. Mimi nilishuhudia wanariadha hao wakienda katika shule ya sekondari ya chini na walipokelewa vizuri na wanafunzi wa shule hiyo. Basi wakitoa wimbo ama kiburudani hivi kidogo kwa ajili ya kuwapokea wanariadha wa Tanzania. Lakini pia wanariadha waliungana na wanafunzi hao katika kula chakula cha mchana katika madarasa yao, ambapo huko darasani sasa mbali na chakula pia walikuwa kubadilishana mawazo. Wanafunzi waliofundisha wanariadha mchezo wa kendama ambao ni maarufu sana katika mji huo, huku wanariadha wakiwafundisha wanafunzi hao lugha ya Kiswahili. Sauti hivi na wa wa hiyo basi ni kama unavyosikia vitu kama vinagongana hivi, ni sauti ya mchezo wa kendama. Na kendama yenyewe inatengenezwa na mbao. Kuna kama kitu kama kinu hivi chenye vitako viwili na mpira ulounganishwa na kamba, na unarusha mpira huo ili utue kwenye vitako hivyo vya kinu. Nitakuelewesha baadaye vizuri kidogo kwa sababu kendama yenyewe nayo. Sasa lakini vile vile nami niliona ni bora nijaribu kucheza mchezo huo kendama. Unajua unapokwenda sehemu lazima upate tajriba ya pale. Hivyo nilikwenda kwenye kituo cha mafunzo cha mchezo wa kendama cha mji huo na kujaribu kidogo. Vipi, ulifanikiwa? Wanasema mwanzo siku zote huwa ni mgumu, na unafahamu hilo Bartlett. Lakini kupitia juhudi kidogo nikafanikiwa kidogo pia. Hebu sikiliza ilivyokuwa hasa pale nilipopatia furaha yake. Ilikuwa si ya dunia hii kabisa. Napata taswira hicho kitu. Sana kwa kujaribu. Vipi? Asante sana kwa hongera zako. Lakini hicho kikenda majenye nimekuja nacho mwenyewe hapa. Aha. Na nataka nikuonyeshe unavyochezwa mchezo huo alafu na mjaribu. Sawa sawa. Haya. Umeona hii? Aha. Kamba leo bwana kwambia ni hii. Na kimpira ambacho kile ambacho kimetengenezwa kwa mbao ni hiki hapa, ambapo hii kamba sasa imefungwa na imefungwa hadi kwenye kutoka mpira huku. Hiki kimpira lakini pia kuna kitu unaona kitu ndio hiki. Naona na hakijatokea upande. Hakijatokea upande wa pili. Ehe. Na kikinu kile kinu kama kinu kidogo hivi ni hiki hapa. Kinakuwa na kitako kidogo na kitako kikubwa. Na katikati hapa unaona pembamba. Kwa hiyo kuna kama msumari huu. Msumari huku una ncha, unaona hii ncha, na kwa huku juu umetanuka kidogo lakini kuna kikinu kingine kama kitako hivi. Kama kitako. Ehe. Sasa ili ucheze unatakiwa
wanaweka hapa, alafu wanaweka hapa. Ehe, lakini pia anakuja anaweka kwenye kitako cha msumari. Mbali isitoshe na hiyo, muona hili tundu hili. Kwa hiyo huu mpira unakuja kuwekwa kwenye ncha ya msumari. Lakini yule mtaalamu ambaye alinielekeza hiki alienda mbali zaidi, anaakaweka na hapa ambapo pembeni kabisa kati. Hakuna kitu. Nata ukiwachia tu hivyo unye haukai unadondoka. Lakini ya aliweka hapa na ukasimama kabisa. Akaweka hapa, akaweka hapa, akaweka hapa. Lakini ukiangalia maelezo kwenye karatasi yanakuwa mengi zaidi kwamba unaweza kuweka toka ukafanya hivi. Yani kwamba hii kitako cha nani ndo kikaja kuwa juu ya mpira. Michezo wa Nagai na kufanya mazoezi ya pamoja. Tusikilize kidogo mazoezi yao. Kwani Ahmed, mashindano yenyewe yalifanyika lini? Maana walifanya mazoezi asubuhi alafu wakakimbia baadaye ama ilikuwaje? Hapana, tukio lenyewe lilikuwa siku ya Jumapili asubuhi ambapo zaidi ya watu 400 walishiriki katika mbio za marathon kamili, yani full marathon, pamoja na nusu marathon na mbio zingine kama vile kilomita 10, kilomita 5 na kadhalika. Kwa upande wa marathon kamili na nusu marathon zilinyakuliwa na Tanzania, na baadhi ya washindi walikuwa na haya ya kusema. Timu hiyo na ni balozi wa shirika la maendeleo la Japani JICA ofisi ya Tanzania,
sana ama? Wametoa ushindani mkubwa lakini inaelekea hawakufanya mazoezi ili kuleta ushindani ule wa mikiki mikiki. Hawa kwetu kiwango chao ni cha juu. Kama wewe mwenyewe ulivyojionea kwa macho yako. Lakini enzi zile nikilinganisha watu 7, 8, 10. Lakini zile ni marathon zilizokomaa. Major marathon kama vile Tokyo, Kuoka marathon na nyinginezo nyingi. Kwamba watu mnaweza mkaja yani kundi. Sasa ni speed yako ndio inaweza kukuonyesha wewe kushinda au kutoshinda. Lakini la kushinda, la kushinda sana ni kushinda. Kwa sababu hata kwenye mashindano ya Olympic mtu anataka medali. Anaweza akashinda marathon kwa saa 2 na dakika 30 na akapata gold. Cha muhimu ni ile gold. Ina maana cha muhimu ni ushindi. Muda ambao umetumia ama kiwango ambacho umekionyesha hawa Watanzania umeridhika nacho? Nimeridhika nacho kwa sababu kwanza hali ya hewa kama unavyoona. Tulianza ni baridi. Alafu jinsi walivyoenda ndio miili yao ikafunguka. Kwa hiyo kwa vile wamesema watakuwa ni host wa timu ya Tanzania wakija mapema kuzoea hali ya hewa acclimatization itakuja kuwa nzuri sana. Kwa sababu ile ni Summer Olympic. Nafikiri unajua Julai na mwezi August hali ya hewa ikoje hapa. Kwa hiyo wakija wakifanya mazoezi taratibu mzuri, usimamizi mzuri kama hao tulivyowasimamia vizuri na kuwahamasisha anaweza kurudi na medali nyumbani. Namba si Bartlett, kwa kifupi tu, hali ndivyo hivyo ilivyokuwa huko na Lai. Naam, Ahmed ulifaidi kweli kweli, lakini pia pongezi kwa washindi wote na washiriki wote. Nimemsikia hapo Amina akitweta kweli kweli. Bila shaka alikuwa bado katika mwishoni mwa mbio zake. Msikilizaji, ulikuwa ukimsikiliza Ahmed Salm akisimulia hapa juu ya ziara ya kirafiki ya timu ya riadha ya Tanzania unaifanya huko mjini Nagai mkoani Yamagata. Na kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni ukumbi wa Jumapili. Unaweza kushiriki nasi basi kwa kuandika barua kupitia tovuti yetu ya nhk.jp kwa Kiswahili au kupitia ukurasa wa Twitter kwa jina nhk_radiojapani. Acha ujumbe wako hapo nasi tutausoma kwenye kipindi hiki. Na tusonge mbele na barua basi, tukielekea ukingoni mwa kipindi. Barua chache ambazo zimesalia hapa ni mine na barua yake Jacob Zawadi mara nyingine tena akiwa kule DRC. Anasema amefurahi sana kusikia barua yake ikisomwa na kupatiwa majibu, na anamalizia kwa kututakia wiki njema. Arthur naye, Arthur Kabugu amerudi tena kwa mara nyingine na anasema anashukuru kwa vipindi murwa, naye anavisikiliza kwa makini na amegundua kuna bosai na bonsai. Hayo ni maneno mawili tofauti. Bonsai ni kipindi chetu kinachohusu namna ya kukabiliana na majanga, na bonsai ni sanaa ya kupanda miti katika vyombo vyenye maumbo maalum. Basi kabla ya kuhitimisha kipindi hiki, tupate burudani ya muziki, na ni kutoka kwa mwimbaji Zakaino Owari akikwambia wimbo wake unaitwa Yume yani Ndoto. Thank you.
tumefika tamati ya matangazo yetu kwa leo. Kwa niaba ya mwenzangu Ahmed Salum na wote waliofanikisha matangazo haya, naitwa Bartlett Milanzi. Asante na kwaheri.